Hi guys, it's Davin and I'm back again with another video. So leo hapa nimetembelea beach changu. Aitwa Manzi wa Kibera ama Wambo. So leo naenda kumuonyesha kupika omena au akipikia mzae. So mimi pia na kufundisha kupika gizzard. So tuna exchange ideas. Okay guys, let's go. Anza. So guys, tuko na omena tulikuwa tushaosha na maji moto na kandimu. Oh, uoshwa ndi na ndimu. Ama vinegar. Na vine, oh, okay. Hiyo ukali, kutoa ukali wake. Ah, so tuta hit pan. Kisha tuweke mafuta. So shambaja mafeti shike moto. Na vile naogopa omena kiwanga kali. Hapana, univenye lando ushipi kiwa na mtu mwenye hakuzipika poa. Zinakuwa tamu sana. Utasikia tule chupia. Utasikia tule chupia. Kwa nina chungulia na mtu. Aki wango wewe. Kwa nina chungulia nani anaikula. Kasi kwa nazi wango unapoga mfani hivo. Aki. Imagine Churchill ni mimi umenisahau kwa platform. Tuko na online na unatuko unakaa composed lakini chapo kwache face to face wacha na unakapoa na hii dress yako wacha sawa so no tunaanza na omena my bad unataka kuanza kuweka hapa nini mashakura mimi ni mkikuyu chapo kila kitu tunazaa kubonana na omena inanga hiyo pressure mingi. Hey, anyango! Hapa ingekuwa ni mjanuari, kwa memeza mate, watu wa Kisumo. Kisumo, titi, Kisumo. Wazita ala. Kamuwe mkone angu, sati ya wazitu. We, unatua kijanu? Haa. Wazichi emu. Meta si mjanu. Wazi mjaka, no, wazitu kama. Anatua. So, tuwa zibi try tu. I am Davin. Tusongeshe hii channel bana. Aki, support our sister by now. Aki. Tupikisha hii hata Davin 10K ya mapati. Subscribers aki. Because of Manzi wa Kibera. Aki. Na ata mbezeni kwa na channel. Aki, hebu kwanza mfike tena musubscribe, mulike, mucomment. Manzi wa Kibera. Na mfollow. Wa Kiberas. Okay. Na vile anafanya kazi poa TikTok. Na kusumbua. Mami unatusumbua TikTok. Wacha. I want your life. I bet don't sound like that one. I want your life. Oh, so I'm going to golden brown. I'm going to stainless. Thanks for the invite, anyway. Thank you, Atia. Hey, let me spoil it. Such a one, eh? Okay, because it's a good one. It's a good one. It's a golden brown. What are you making? It's a good one. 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 Next, we need to put the invite back up. Bora, wangu, rungu ya kwangu ni ukimaliza kupika. Washa vyombo. Sink is open and very big. Unasaki kitabu. Ama utaki kuharibu nail. Na hizi ni za? Hizi tutafanyia leta wa kachumbari. A presentation kasafu. Okay, guys. Kuna nukia. Omolo. Come, marry me, Omolo.
So guys, this is the final look. Na Manzi wa Kibera ashapenda. Alikuwa apendi Omena lakini ashapenda. Kuna vile anasikia amefurahia. So wasee to subscribe, to follow, kwa TikTok. Let's meet in the next video. Majambo. Bye bye. Bye.